Mpendwa mtazamaji, ninakualika kwa kipindi cha weka hazina kwa Baba, yaani uziweke hazina mbinguni. Siku ya leo ninakukaribisha tujiunge tena ili tubarikiwe pamoja. Kwa majina ni Pastor Vincent Akileng kutoka Revelation Ministry Shibale. Kwa hivyo leo tunaenda kujifunza tumkaribie Mungu na kitu gani? Kwa sababu watu wengi hawajui wala watambui, wana excuse ama kisababu fulani ya kutokumcha Bwana. Sina sadaka, sina ABCD. Lakini Mungu hahitaji hizo vitu vyote. Mungu kwanza anahitaji moyo mwanadamu. Kwa sababu moyo mwanadamu ni kitu ya muhimu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo tutajifunza katika kitabu cha Mika mstari wa 6. Mika 6 mstari wa 6 hadi 8. Msomaji wangu, karibu tusomee pamoja. Tasoma. Nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na elfu kumi za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako? Kwa hivyo neno la Mungu linasema kwamba je, nimkaribie Bwana na kitu gani? Nimkaribie Bwana na sadaka ama na dhabihu, ama nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza ili nimpe Bwana? Lakini kumkaribia Bwana, Mungu anataka moyo mwanadamu ili wewe umche, numuabudu, numtumikie. Kwa hivyo Mungu alipoumba mwanadamu, kitu cha kwanza alitaka mwanadamu amtumikie na amuabudu. Kwa hivyo kumkaribia Mungu sio lazima uwe na sadaka au umevaa nguo nzuri, umevaa kiatu ya bei kali. Mungu anahitaji moyo mwanadamu. Kwa hivyo mpendwa unayemtazama, usikatae kumcha Mungu wala kumtumikia Mungu kwa sababu ati una ABCD. Mungu angalii wingi ya vitu, ila anataka moyo wa mwanadamu, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni adamana kuliko kila kitu hapo ulimwenguni. Mungu alipoumba mwanadamu, anataka mwanadamu tumche. Kwa hiyo Biblia inasema, nitoe kondoo iliyonona, nitoe mzaliwa wangu wa kwanza, ama nifanye namna gani? Mungu anataka sisi tumche na tumuabudu. Biblia inasema katika kitabu cha Mika, nimkaribie Bwana kitu gani? Niiname. Kuna watu wengine wanaenda mbele za Mungu ama kanisani wanainama, lakini hawana imani, hawajampokea Yesu Kristo kama mkoso maisha yao. Ndivyo nakwambia siku ya leo, moyo ni ya muhimu kuliko vitu vyote. Kwa hivyo tujifunze katika kitabu cha Isaya, Isaya 17 mstari wa 7. Biblia inasema nini? Katika siku hiyo, mwanadamu atamwangalia muumba wake, na macho yake atamtazama mtakatifu wa Israeli. Biblia inasema kwamba katika siku hizo mwanadamu atamwangalia muumba wake na kumcha wewe. Hata angalia vitu vya dunia tena. Tumwangalie Mungu, tumtazamie Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Tumwangalie tu Mungu, tutazamie Mungu, tusiangalie vitu vya dunia tena. Kwa sababu vitu vya dunia itafika kikomo, lakini neno la Mungu neno la Mungu itabaki milele. Kwa hivyo mpendwa unayemtazama na nisikiliza, umwangalie Mungu, umtazamie Mungu, umtumainie Mungu kwa maisha yako. Hata unapoamka asubuhi ni vema kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, asante kuniamsha asubuhi ya leo. Na Mungu alipoumba mwanadamu, alitaka mwanadamu amche. Hakika Mungu anataka tumche yeye tu kwa maisha yetu. Kumbukumbu la Torati 10:20 nasema nini? Tujifunze pale. Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye, na kuapa kwa jina lake. Umche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye na kuambatana na yeye. Kwa hivyo ni vema tumche Mungu na kumtumikia na kuambatana na yeye. Utaambatana na Mungu namna gani? Kwa neno lake, unafuatilia neno la Mungu.
unamtumainia neno la Mungu. Wakati unafunzwa neno la Mungu kanisani, ni vema unafuatilia, ni vema unatumainia Mungu kila jambo. Kumfuatilia Mungu ni kufuatilia neno la Mungu. Kwa sababu Yesu akasema kwamba ukimwamini yeye umwamini yeye aliyemtuma. Aliyemtuma ni Mwenyezi Mungu. Tukimwamini neno la Mungu tumemwamini Kristo. Na tukimwamini Kristo tumwamini yeye aliyetuma Kristo, ambaye muumba aliumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo, sisi wote hata mimi nikiwa ndani. Kwa hiyo mtazamaji, ambatana na yeye Yesu, ambatana na Mungu. Umtumainie Mungu. Hebu rudia mpendwa, sikiza vizuri. Soma haraka haraka, rudia tu mahali pale. Kumbukumbu la Torati 10:20 inasema, mche Bwana Mungu wako. Umche Bwana Mungu wako. Umtumikie yeye. Na umtumikie yeye. Ambatana naye. Ambatana na yeye. Na kuwapa kwa jina lake. Na kuwapa kwa jina lake. Bwanze sana. Kwa hivyo umche Bwana Mungu wako, umtumainie wewe, niambatane na yeye na kuwapa kwa jina lake. Kila kitu hakikisha umemshirikisha Kristo ndani ya maisha yako ama kila kitu unachofanya. Kwa sababu neno la Mungu li hai na neno la Mungu ni uzima. Kwa hivyo lazima tumtumainie huyo Mungu na huyo Mungu atatuweka huru. Tuko pamoja? Wana wa Israeli walisahau Mungu, wakajitenga na Mungu. Wakaanza kurudi nyuma, wakatamani kurudi Misri. Lakini sasa Caleb na Yoshua wakipeke yao walikuwa wanamtumainia Mungu, ndivyo wakafika katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo unaweza hasa wokovu, unasema namtumainia Mungu, ninamfuata Kristo, lakini mwenendo zako ama imani yako haiambatani na neno la Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba tumwamini yeye, tufanye tumtumainie yeye na tuambatane na yeye. Kwa sababu usipoambatana na Mungu kumaanisha unafanya vitu kivyako. Mungu anataka mtu akokaa kunyenyekea na kumtumainia. Kwa hiyo wana wa Israeli walisahau Mungu, wakajitenga na Mungu, wakatamani kurudi Misri. Hebu tutazame kitabu cha Zaburi. Zaburi 95:10, Biblia inasema nini? Inasema, miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Biblia inasema kwamba, neno la Mungu inasema kwamba, miaka 40 Mungu alihuzunika na kile kizazi ambaye ni wana wa Israeli. Wao walipokuwa jangwani walipotoka, walikosa mwelekeo, walikosa tumaini. Hawakujua ni Mungu ndiye aliwatoa katika nchi ya ahadi, nchi ya Misri, kuelekeza katika nchi ya ahadi ambayo walikuwa wanaielekea. Walipofika jangwani wakaanza kuchanganyikiwa, wakaanza kutamani mahali walikotoka. Lakini ilikuwa ni kinyume kwa mbele za Mungu, kwa sababu walikuwa natia Mungu wivu. Kwa hivyo kama sisi tumeokoka, kuna mambo fulani tunazofanya ya kuturejesha nyuma, tuweze kutamani tabia ya zamani. Lakini Biblia inasema kwamba waliwatia nguvu Mungu wivu. Mungu akakasirika na hiyo kizazi. Alipokasirika na hiyo kizazi, wengi walibaki jangwani. Kwa hivyo safari ya wokovu ni kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu na kuambatana na Mungu kila wakati. Kwa hiyo wana wa Israeli waliwaacha kuambatana na Mungu, wakaanza kufanya mambo yao. Wakaanza kufanya anasa, wakapotoka. Biblia inasema kwamba yani walikuwa shingo ngumu. Yaani hawakulitii neno la Mungu wala kuliamini neno la Mungu. Lakini mpendwa, ikiwa utaliamini neno la Mungu na kuambatana na Mungu, utalitenda kulingana na neno la Mungu, jinsi neno la Mungu inavyokuelekeza. Kwa sababu neno la Mungu ni kiongozi yetu. Neno la Mungu inatutia uzima, neno la Mungu inatupa tumaini. Mpendwa, tuambatane na Mungu, tusiwe kama wana wa Israeli waliobaki jangwani. Kwa sababu unapobaki jangwani utajikuta kwamba hatutamaliza safari. Wana wa Israeli hawakumaliza safari, ila tu Caleb na Yoshua ndio limaliza safari. Biblia inasema kwamba Yoshua anawakilisha, maana Yoshua ni Yesu Kristo, na Caleb inawakilisha imani. Inaashiria nini mpendwa? Kama tumeokoka, ni lazima tuwe na imani, tumtumainie Mungu, tuliamini neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu. Tunapoliamini neno la Mungu, Mungu atatupa imani. Amen.
Atatupa imani. Na hiyo imani itatuimarisha na kututia nguvu uwe na hakika na Mungu ambaye namuabudu. Kwa sababu Mungu anataka mtu wa kumcha na kumtumainia na kutegemea yeye. Lakini tukianza kujitegemea utajikuta kwamba sisi atueneni na mapenzi ya Mungu. Bwana sana. Kwa hivyo katika hiyo hali lazima tutumainie Mungu mpendwa. Tumesoma kitabu gani mmsomaje? Zaburi. Zaburi ngapi? 95:10. Kwa hiyo neno la Mungu inasema wamejitenga tangu tumboni. Hiyo ni Zaburi 58 mstari wa 3. Hebu soma. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Haleluya. Biblia inasema kwamba wasio haki wamejitenga tangu tumboni. Yaani wamejitenga na neno la Mungu. Ukianza kumuelezea kuhusu neno la Mungu, mtu anaona kama ni kama kumaliza wakati. Mpendwa, haimaanishi mtu ugone mtu mhubiri na uhubiri hata sasa huyo mtu hana kazi la kufanya. Kwa hivyo ni mwito. Mungu anataka watu waokoke. Mungu anataka watu wabadilike. Kwa hivyo watu walijitenga tangu tumboni. Kuishiria imani ya mtu inaelekeza mtu, itadirisha mtu kwamba huyu mtu amejitenga. Kulingana na mwendeno wa mtu itaelekeza huyu mtu amejitenga. Unapomwambia mtu kuhusu neno la Mungu, huyu mtu ataona kwamba neno la Mungu ni upuzi. Hiyo ni njia moja kulidharau neno la Mungu. Lakini neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni afya. Neno la Mungu inakupa tumaini. Kwa neno la Mungu ilifanya tukapatikana. Kwa neno la Mungu tunaishi. Kwa neno la Mungu tutashinda shetani. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu alipojaribiwa na Iblisi alishinda shetani kwa maandiko. Alishinda kazi ya shetani kwa maandiko. Yesu akasema imeandikwa. Biblia inasema. Kwa hivyo shetani lazima ukiwa na neno la Mungu utamshinda. Lakini ukiwa bure hutashinda shetani. Kwa hivyo neno la Mungu li hai na neno la Mungu ni uzima. Ni neno la Mungu ni faida kwa wewe unayomuamini. Itafaidi wewe. Neno la Mungu ilikuja ili tuwe watu wazima. Mungu Biblia inasema kwamba alitutoa kuzimu akatuingiza katika ufalme wake. Hiyo ni Wakolosai 1:13. Alitutoa kwa nguvu za giza akatuingiza katika ufalme za pendo la mwanae Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kutuokoa kwa nguvu za giza ambayo ilikuwa imetutawala. Kwa nguvu za giza ambayo ilikuwa inatufunga. Kwa nguvu za giza ambaye ilifanya tusipate uzima milele. Kwa nguvu za giza ambaye ilifanya sisi tuchanganyikiwe. Kwa hiyo neno la Mungu li hai. Mungu anataka tuambatane na yeye na tumche yeye. Kwa hiyo kuabudu Mungu haihitaji kitu ati unajua mazuri ABCD. Biblia inasema kwamba kitu gani itakutenga na upendo wa Kristo? Mungu anahitaji moyo wako. Mungu alipoumba mwanadamu anataka kutumikie na umche. Jinsi tumesoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10:20. Jinsi tumesoma katika kitabu cha Isaya 17:7. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba katika Mika ya kwamba tumche Bwana, ninapoenda kwa Bwana nimkaribie na kitu gani? Nitoe kondoo iliyonona ama nitoe mzaliwa wangu wa kwanza? Niende ni kwa kuinama ama nianguke chini? Niende na sadaka ya kuteketeza? Sadaka ya kuteketeza peke yake sio shida. Sijasema kwamba uzitoe matoleo, sijasema kwamba uziende na sadaka kanisani, lakini kwanza Mungu anahitaji moyo mwanadamu. Mungu anahitaji moyo wako. Mungu anataka umche. Mungu anataka umwabudu. Mungu anataka umtumikie. Kwa sababu alipoumba mwanadamu, alitaka mwanadamu amtumikie. Kwa hivyo kwa neno la Mungu tunapata uzima, kwa neno la Mungu tuko hai. Neno la Mungu inasema wamejitenga. Wamejitenga kwa sababu hawataki neno la Mungu. Ukipata mtu unaambia kuhusu neno la Mungu anapuuza, ama unaambiwa twende kwa fellowship, twende tumche Bwana, na wewe unataka kulitimiza, Biblia inasema kwamba hiyo tayari unaidharau neno la Mungu. Lakini ni vema umtumainie Mungu, uitii neno la Mungu, kunyenyekea chini ya Yesu Kristo. Hebu tutasame katika kitabu cha Zaburi
hamsini na nane mstari wa tatu, Biblia inasema nini? Somaji soma haraka haraka. Saburi 58 mstari wa 3. Tujifunza hapo. Inasema wasio haki wamejitenga na wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu tumboni. Wamepotea. Wakisema uongo. Hawawezi welekezwa. Kuna watu wezi murekebisha. Kuna wetu, watu mtu mwezi mwelekeza, ebizo wezi mwishauri. Kwa sababu yeye amepotea tangu tumboni. Haelewi neno la Mungu. Hajui maana ya neno la Mungu. Anasema kwani mimi niende kanisani nikae nifundishwe? Kwani mimi ni mwanamke? Kwa hivyo neno la Mungu ni kwa watu wote. Kupotea ni mtu atajuaje mtu amepotea? Huyu mtu aendi kwa neno la Mungu. Ukimwalika kanisani hataenda. Ukimwambia aende kwa ushirika hataenda. Ukisema kwamba tukutane kwa maombi hatakuwa, kwa sababu yeye anatumainia vitu vya dunia kuliko neno la Mungu. Ndio Mika akasema kwamba nimkaribie Bwana na kuinama. Lakini ukiangalia moyo wa mtu anayeinama, moyo wake huyu amtumaini Mungu. Mawazo yake siko tofauti. Lakini neno la Mungu inasema tutafuta mema. Tukitafuta mema tutaishi. Angalia kitabu cha Amosi. Amosi inasema nini? Tafuteni mema wala si mabaya mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Biblia inasema kwamba tafuteni mema nanyi mutaishi. Kwa sababu Mungu ni wa mema. Usipotafuta Mungu utakuwa na mambo mabaya. Mambo kinyume na neno la Mungu ambaye mwanadamu anatenda ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo ni vema tutafute mema naye utaishi. Neno la Mungu ni afya na uzima. Lakini ikiwa unaitenda kulingana na kinyume na neno la Mungu, hakika utapata mema. Nitapataje mema? Kwa hivyo wakati unaliamini neno la Mungu, hiyo neno la Mungu itakuweka huru. Kwa sababu neno la Mungu ni ufunguo ya maisha mwanadamu. Na neno la Mungu utaishi ukiwa na tumaini. Lakini Mungu atakupa mema juu ya maisha yako. Mungu atakushughulikia katika mpango zako zote kumshirikisha. Ukimtumainia Mungu, Mungu ni wa mema, utatenda mema. Unajikuta kwamba mtu anasema kwamba kwa mfano gari nataka kugonga mtu ama pikipika, nasema huyu hajaoa, gonga yeye hana maana. Lakini siku moja utashangilia vitu kama hizo, unachochea kasi ya shetani. Lakini Mungu ni wa mema, ashirikii, yani afurahii mabaya, anafurahia mema kwa maisha mwanadamu. Kwa hivyo wakati tunapokea neno la Mungu, tukimwamini neno la Mungu, inakosoa matendo yetu ama njia zetu. Roho Mtakatifu itakupambanua, itakufundisha kwamba maneno unayoongea sio sawa mbele za Mungu. Lakini ikiwa wewe huna neno la Mungu, unaona yale maneno yote natenda ni sawa machoni pako, lakini mbele za Mungu ni kinyume. Lakini Mungu anarekebisha, Mungu anaosha, Mungu anatairisha. Mungu anaosha, anatairisha, anakurekebisha, anakufanya uwe safi. Kwa sababu neno la Mungu ni safi kulingana na Biblia. Kwa hiyo tafuta mema ukaishi. Mungu ni wa mema katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ni wa dhamana juu ya maisha yako. Tafuta mema na ukaishi. Hebu ongezea verse 4. Rudi nyuma verse 4 msomaji. Chapter 5 verse 4. Tuko tu pale. Bwana awaambia hivi nyumba Israeli, tafuteni mimi nanyi mtaishi. Biblia inasema kwamba maana Bwana anawaambia hivi nyumba ya Israeli, Tafuteni mimi nanyi mtaishi. Inamaanisha neno la Mungu ni uzima,
tukimtafuta Mungu wa wana wa Israeli aliumba mbingu na nchi na mimi na wewe, hakika tutaishi. Tutaishi tukiwa na matumaini, tutaishi tukimtumainia Mungu. Kwa sababu yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa neno la Mungu ndiyo tuko hai. Kwa neno la Mungu tunaishi. Kwa neno la Mungu tunashinda. Kwa neno la Mungu tunabarikiwa. Kwa neno la Mungu tunapata ushindi. Kwa hivyo tafuteni Bwana, maana anafanya nini? Anaishi. Mstari wa tano, Biblia inasema nini? Bali msitafute Betheli, wala msingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Biblia inasema kwamba tusitafute Betheli, tusiende kwa hiyo mji Biblia imetaja. Biblia inasema kwamba inaashiria nini? Kwa mambo ya dunia, usiende kwa ulevi, usiende kutafuta wachawi na waganga, usiende kutumainia vitu vya dunia. Tutafute Mungu tukaishi. Kwa sababu mahali pale Mungu atapeleka uharibifu. Hiyo ni njia ya ulimwengu, ni njia ya upotofu ya kutoka katika njia za Bwana. Lakini tukimtafuta Mungu, hakika tutaishi. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu inatutia tumaini na tunaishi na hakika. Mstari wa sita inasema nini? Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, na ukateketeza, asiwepo mtu aweza kuuzima, hukumu kuwa uchungu. Biblia inasema kwamba tutafuteni Bwana nasi tukaishi. Ati? Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu nao ukateketeza, ikateketeza, asipo mtu awezaye kuizima. Tafuteni Bwana tukaishi, yani tusiwashe hasira ya Bwana, kwa sababu wakati atakapowasha moto sisi tutaangamia. Kwa hivyo mambo ya dunia itafanya sisi tuangamie. Kwa hivyo inasema kwamba tumkaribie Bwana na kitu gani? Nimkaribie na mzaliwa wangu wa kwanza? Ama nitoe sadaka? Niende kwa kuinama? Niende kwa kunyenyekea? Haya yote haitoshi. Kwa hivyo mpendwa, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni hai. Kwa hivyo mpendwa, nasema ubarikiwe sana, Mungu akubariki. Na kwa majina ni Pastor Vincent Akileng Kayusi, Shibale Revelation Ministry, na kukaribisha tena wakati mwingine Mungu akipenda, kwa hili kipindi cha weka hazina mbinguni, usiweka hazina duniani, kwa sababu hazina ambayo tutaweka mbinguni ni ile ambayo iwezi chakaa, nondo na kutu iwezi ikaiharibu, lakini hazina ya Mungu itadumu milele. Kwa hivyo unataka kusimama nasi, na peana hii namba 07 25 12 44 20. Narudia tena mara ya mwisho 07 25